madhumuni ya kongamano letu hasa ni baada ya kuona ya kuwa kuna watu wanatumia dini kimakosa kwa ajili ya kuja kuchefua amani na hata pengine kuleta vita vya kidini baina ya Waislamu na Wakristo kwa kwenda kushambulia nyumba za ibada za ndugu zetu wa Kristo. Hapo tukaona sisi ni wajibu wetu ili kuitetea nchi yetu tujitokeze kwenda kupambana na fikra kama hizi na kufika kila sehemu katika Kenya ili kuwaelewesha watu ya kuwa wasije wakadanganywa kwa dini la Uislamu wakaja wakafanya mambo ambayo kwamba ni dhidi ya Kiislamu. Na je, hizi harakati zenu mmeanzia kuanzia lini? Tumeanzia hivi sasa mwaka mzima. Tulianza coast, tukaanza kupanda huko juu, tulianza Lamu, Tana River, Kilifi County, tukaenda Kwale County, Mombasa County, ndio tukafanya moja kubwa sana ya pale Mackinac Road ya nini sita. Tumekwenda Isiolo takriban wiki mbili zilizopita, tulikuwa Isiolo na tumeenda Garissa, leo tuko hapa takriban nini 12 county 12 tumezunguka na tumeona matunda kama Lamu. Hivi sasa coast kuna vijana 1500 wamerudi wamejisalimisha amri, na hakika na zile juhudi zetu za kuelimisha watu na kuelimisha wazazi, na wao wazazi waliweza kuwasiliana na watu wao wakawarudisha vijana wao wakarudi wakawa ni watu wakuacha na Afrika.